Tukuze Bwana. Hallelujah.
ハレルーヤ、ハレルーヤ、ご賛美やこやつ、ハレルーヤ。Bado sijasikia sauti. Haleluya. Maana sifa zake zinatakiwa zijae vinywani mwetu. Haleluya. Okay. Nakusalimu katika jina la Yesu. Basi leo ni siku nyingine tena ambayo Mungu kwa hekima zake nyingi, maarifa na ufahamu na busara zake, wema na fadhili zake, ametujalia tuwepo imani mwake, ametujalia uhai uzima, tumepewa sababu ya kumtukuza. Haleluya. Okay. Tunaendelea na somo letu ambalo tulilianza Jumapili. Tulikuwa tunajifunza na tuliangalia somo kuhusu hekima. Kuhusu nini? Hekima. Sasa leo naingia kwenye sehemu ya pili au sehemu inayofuata. Haleluya. Au tunaweza kusema part 2 au sehemu ya pili au tunaweza kusema muendelezo. Amen. Niliweza kuzungumza kuhusu au nili hekima, tukaangalia mambo mengi kuhusu hekima. Haleluya. Tukamwona Yesu kwamba ni hekima ya Mungu, na hii tukamwona mtu ambaye aliomba hekima anaitwa Suleiman. Aliomba Mungu ampe nini? Hekima na moyo wa adili na ufahamu. Hayo tukaona maana ya neno hekima au hekima jinsi linavyotamkwa. Tukaona Kigiriki hekima ni sophia, lakini Kigiriki ndio Kiunani, lakini Kiebrania tukaona neno chakao. Haleluya. So lakini hasa tuliangalia sana hekima itokaye juu, na tuliona kwamba hekima itokaye juu ina mambo gapi? Saba. Ina mambo saba. Katika Yakobo 3:13-18. Hekima itokaye juu. Au sifa za hekima itokaye juu. Tukaona kwamba hekima itokaye juu kwanza ni safi. Alafu pili ni ya amani. Alafu tatu ya upole. Alafu nne tayari kusikiliza watu. Alafu tano imejaa rehema. Maana rehema, rehema ni neno rehema linamaanisha na msamaha. Rehema kuna msamaha na neema. Lakini pia tukaona tano hiyo sita imejaa matunda mema, imejaa matunda, ina matunda. Matunda tunaweza kusema ni matokeo, vitendo mema, ambayo tunaweza kusema matunda ya ukarimu, matunda ya upendo, vitu kama hivyo. Lakini saba tukasema aina
tukaona aina vifuatavyo. Aina nini? Aina fitina na unafiki. Aina nini? Fitina na unafiki. Naona Mungu hawi radhi basi kwa sababu hiyo, Mungu hawi radhi na watu wapumbavu, kwa maana ya kwamba wasio na nini? Na hekima. Kwa hiyo ndio maana tunahitaji hekima ili Mungu awe radhi na sisi. Haleluya. Sasa leo nataka tuangalie mambo mawili. Nguvu ya ufahamu. Alafu then na hekima. Kwa hiyo tunaangalia ufahamu na hekima. Leo tunaangalia kuhusu ufahamu na hekima. Kwa hiyo ndio maana nakwambia endelevo basi. Ufahamu na hekima. Tukiangalia ufahamu na hekima ina chanzo kimoja. Yaani imejengwa katika chanzo kimoja. Na hicho chanzo kinaitwa nini? Kumcha Bwana. Kumcha Bwana. Ni chanzo cha nini? Kumcha Bwana ni chanzo cha hekima na maarifa. Haleluya. Labda Mithali 9:10. Mithali 9:10. Ndiyo inazungumza kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa na kumcha Bwana ni ufahamu. Lakini maandiko mengine yanazungumza pia kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, ni chanzo cha ufahamu, ni chanzo cha hekima. Sasa nisikilize kwa makini, andiko hilo umeshaandika na tunaendelea. Ufahamu ni nini? Tunaposema ufahamu ni nini? Azimabu, ukisoma Isaya, mlango wa 11 mstari wa kwanza hadi wa tatu, anazungumza kuhusu zile roho saba za Mungu. Roho saba za Mungu. Naomba mtu mmoja afike pale mara moja. Roho saba za Mungu. Isaya. Roho saba za Mungu. Hebu fika pale. Roho saba za Mungu. Nani amefika nisome? Kumi na moja, moja, hadi tatu. Ngoja kama unasoma nisome kwa microphone. Nitasoma. Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda, na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na kumcha Bwana. Tatu. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hata onya kwa kuyafuata ayasikiaye kwa masikio yake. Bali kwa haki atahukumu. Okay, achana hiyo. Hapo mstari wa pili anasema na roho ya Bwana itakuwa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya ushauri na uwezo, roho ya maarifa na kumcha Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana.
Bwana. Sasa tunaposema maarifa ni nini sasa? Kwa sababu hizi roho saba za Mungu kiangalia zimejengwa katika hiyo, imebeba hekima, ufahamu, maarifa. Sawa sawa eh? Na kumcha Bwana ambayo kumcha Bwana ndio chanzo. Sawa sawa eh? Mhm. Sasa ufahamu ni nini? Ufahamu maana tatu angalia nguvu ya ufahamu. Nguvu ya nini? Ya ufahamu. Au ufahamu. Ufahamu sahihi una nguvu kwa kiwango ambacho mtu asiyekuwa nao anaweza kuishi kama mtumwa huku baba yake ni mfalme. Yaani ufahamu una nguvu kiasi kwamba, au ni muhimu kiasi kwamba, mtu akiukosa ufahamu ni sawa na mtu ambaye baba yake ni mfalme lakini anaishi kama mtumwa. Anaishi kama nini? Mtumwa. Hosea 4:6 anasemaje? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wanaangamizwa kukosa nini? Maarifa. Kwa hiyo ufahamu una nguvu kiasi ambacho mtu asiyekuwa nao ufahamu anaweza kuishi kama mtu. Lakini maana yake ni kwamba mtu akiwa na ufahamu basi ataishi sahihi. Ataishi sahihi. Na ufahamu sahihi unatoka ndani ya neno la Mungu. Maana hatuwezi kusema kwamba chanzo cha ufahamu ni kumcha Bwana. Alafu tuondoe neno. Kumcha Bwana ni nini? Ni kipengele ambacho kiko ndani ya neno la Mungu, kinapatikana ndani ya neno la Mungu. Kwa hiyo ufahamu sahihi, maarifa sahihi tunapata ndani ya neno la Mungu. Mtu mwenye ufahamu sahihi ambao tunaupata katika neno la Mungu, mtu mwenye ufahamu sahihi ambao tunaupata kwenye neno la Mungu, anayo kweli ndani yake kwa namna ambayo anapata uwezo wa kimungu katika shughuli zake za kila siku. Anao mtu mwenye ufahamu sahihi, anayo kweli ndani yake kwa namna ambayo anapata uwezo wa kimungu wa kufanikiwa katika kila alitendalo. Yeshua anaambia maneno haya uyatafakari usiku na mchana ili upate kufanikiwa sana kwa kila. Maana yake anahitaji uwe ufahamu wa neno la Mungu ili uwe ufahamu umpe kweli muhimu ambazo anahitaji kuzifahamu ili aweze kufanikiwa kwa kila alitendalo na kila aendako. Haleluya. Kila alitendalo litafanikiwa na kila aendako atafanikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu anafahamu. Sasa ufahamu ni nini? Ufahamu ni taarifa
zinazoingia ndani ya mtu kila wakati kwa njia mbalimbali, na tumesema msingi wake kubwa ni neno la Mungu. Ni katika mazingira ya kumcha Bwana tunapata ufahamu wa kiungu. Lakini tunaposema ufahamu, ni taarifa zinazoingia ndani ya mtu kila wakati. Anapata ufahamu, anapata kujua, anapata kuelewa. Oh, nimeelewa. Oh, nimejua. Aha. Ndio maana maandiko yanasema mshike sana nini? Elimu. Usimwache aende zake, maana yeye ni uzima wako. Lakini nasema kwa mapato yako yote, jitafutie maarifa, ipatie maarifa na ufahamu. Kwa mapato yako yote, maana yake kwa gharama yoyote, jipatie ufahamu na maarifa. Maana huyo ufahamu na maarifa ni nini? Ni uhai wako, ni uzima wako, ni mafanikio yako. Ndio maana watu wanasoma, si ndio? Ndio maana watu wanaenda shule, si ndio? Maana yake wanaingiza taarifa ndani mwao, wanaingiza taarifa zinazohitajika za kuwasaidia katika maeneo fulani fulani mbalimbali katika maisha haya. Sasa tunapojifunza na Mungu, tunaingiza taarifa za kimungu. Tunapohusiana na Mungu, tunapata taarifa. Kwa hiyo ufahamu ni yale yote kwa ujumla, mambo yote kwa ujumla ninayojua yaliyoko ndani yangu. Akisema mtu ana ufahamu au mtu huyo anaufahamu, maana yake ni jumla ya zile taarifa, yale mambo anayojua yaliyoko ndani yake. Wanasema usilolijua, usilolijua zasana usiku nini? Magiza. Unaona, usilolijua ni sana na nini? Na usiku wa giza. Lakini ukijua tayari pamepambazuka, ukielewa tayari nuru imefanyaje, imezuka, nuru imekuja. Ndio unasema hapo umenifungua ufahamu. Mtu anasema hapo umenifungua ufahamu, maana yake nini? Aha, okay, hapo nimeelewa. Maana yake ameelewa nini? Maana yake amepata taarifa ya kuelewa. Basi mtu akiwa ameelewa, maana yake ameelewa cha kufanya. Maana yake ameelewa cha nini? Cha kufanya. Na mtu ambaye ameelewa cha kufanya, anaweza akafanya kitu ikaleta matokeo kwa sababu ameelewa. Lakini ambaye hajaelewa cha kufanya atafanya nini? Hujaelewa cha kufanya, eh? Unatarajia kufanya nini? Siamna. Utagali. Kwa sababu hujui cha kufanya. Lakini ukijua cha kufanya utakuwa unafanya nini? Mtu mmoja nilisoma kwenye kitabu kimoja. Sikumbuki ile kitabu cha mwandishi gani. Lakini kulikuwa na mfano mmoja. Sasa walikuwa kwenye meli baharini. Sasa wakawapigia wengine si radio call. Jamani, hali ni mbaya hapa, tuna kiu. Hatuna maji. Maana sio maji, maji ya bahari sio, ni baharini sio maji salama, sio maji sana. Ya kunywa, si ndio? Lakini kumbe pale walipo ni mahali penye maji safi na salama, ambao wangetakiwa tu wajote washushe tu nani, alafu afanyaje? Lakini kwa sababu waona taarifa na ufahamu, wanakauka. Lakini sasa yule akawaambia, hapo mahali mlipo, hiyo location mlioko hapo, hapo ni penye chemchem, kuna maji safi na salama, choteni maji mnywe, hayo maji ni safi, ni sahihi. Rutu watu nakufa, kumbe tuko mahali penye maji sahihi na salama. Kitu kilichokosekana ni ufahamu. Walikosa, walikuwa hawana taarifa sahihi kuhusu hapo walipo, kwamba wako mahali gani, kwamba kumbe kile wanachokihitaji kiko hapo. Watu wangu wanaangamizwa kukosa nini?
Kwa hiyo ufahamu ni mkusanyiko wa maarifa yote ambayo yako ndani ya mtu. Ufahamu ni mkusanyiko wa maarifa yote ambayo yako ndani ya mtu. Haleluya. Ni mkusanyiko wa maarifa, ni mkusanyiko wa taarifa, ni mkusanyiko wa habari. Kwa hiyo Methali 9 nikasema 10, 9 10. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Na kumcha Bwana ni ufahamu. Kwa hiyo kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, ambayo yale maarifa yanatupa ufahamu. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Na kumcha Bwana ni ufahamu. Maana yake anayemcha Bwana ana hivyo vyanzo vya maarifa, anapata hizo taarifa, anao ufahamu sahihi. Ndio maana pengine anasema mche Bwana uepuke uovu. Maana ukimcha Bwana utapata uelewa sahihi wa kuepuka uovu. Utaelewa madhara ya uovu ni nini. Utaelewa ubaya wa uovu ni nini. Utaelewa ubaya wa kuishi maisha hayo unayoishi ambayo si sahihi. Maana una ufahamu. Mwenye ufahamu anajua anakoelekea. Sawa sawa eh? Lakini mjinga na mpumbavu huenda tu kwa sababu hajui anakoelekea. Wanasema hivi, njia yoyote usiyojua itakupeleka mahali popote usipopajua. Alimradi tu uelewe. Kama uelewi, hiyo njia ulionayo unayoendea itakufikisha mahali usipopaelewa, usipopajua. Maana yake itakutumbukiza aidha kwenye shimo. Inawezekana njia inaenda kwenye shimo. Lakini hapa mwanzo ni njia nzuri tu. Iko njia inaonekana iko sawa machoni pa. Lakini mwisho wake ni sasa mtu huyo ana maarifa. Mtu huyo ana ufahamu. Hiyo njia inaonekana sawa mbali njia ya mauti, njia inamwelekea kwenye shimo, hiyo njia ni sawa. Yaani maana yake mtu anaishi maisha ambayo hayo maisha hatima yake ni kuzimu na jahanamu ya moto. Lakini njia hiyo anaifurahia maana inaonekana iko sawa. Iko sawa. Iko sawa. Unaona eh? Lakini kumbe kule mbele mimi ni dangerous, ni hatari. Kuna maisha watu wanayaishi kwa sababu ya kutokupata kutokuwa na taarifa sahihi kuhusu njia hiyo, kuhusu maisha hayo, kuhusu imani hiyo. Hana taarifa sahihi kuhusu hayo matendo anayoyatenda, hatima yake ni nini, matokeo yake ina matokeo inazalisha nini, result yake ni nini. Anaenda tu akijipiga kifua kwamba yuko sawa, amepata, yuko makini, yuko vizuri, kumbe anafurahia uangamivu wake. Lakini ufahamu. Haleluya. Ufahamu utakusaidia. Kwa ndio maana ni vizuri tuongeze ufahamu na maarifa katika kusoma na kutafakari neno la Mungu na katika kusikiliza mafundisho ya neno la Mungu. Amen. Leo tunaangalia maarifa na ufahamu, tunaangalia hapa tunaangalia ufahamu wa kimungu. Ufahamu wa kimungu, nguvu ya ufahamu wa kimungu, sio ufahamu wa kimungu, ufahamu wa kumjua Mungu. Sasa maana mpumbavu amesema moyoni kwamba hakuna nini? Hakuna? Mpumbavu amesema moyoni. Sasa atakuwa ni mwana sayansi, amesomea, amesoma. Lakini sasa lakini anasema there's no God. Kwa sababu amefanya utafiti wa kutumia namna zake zote na milango yote ya ufahamu wa kibinadamu. Na kwa namna hiyo aweze kupata hiyo. Sasa ufahamu, sikiliza, ufahamu ndio mpaka wa maamuzi na matendo yako au ya mtu ya kila siku. Nasema ufahamu ndio mpaka au mipaka ya maamuzi na matendo yako ya kila siku. Huwezi kuwa na maamuzi au kutenda nje ya ufahamu ulionao au nje ya maarifa ulionao. Ndio maana nasema mkamate sana, maana wewe ni uzima.
maana huyo atakudairekti, maana huyo atakuongoza, maana huyo atakuelekeza, maana huyo atakupa ushauri. Chochote kilichoko ndani ya ufahamu wako, chochote kilichoko ndani ya ufahamu wako kitakupa faida, kitakuwa na faida au hasara. Nisikilize kwa makini. Chochote kilichoko ndani ya ufahamu wako kitakupa faida au hasara, hata kwa watu wengine wanaokuzunguka. Yaani chaweza kuwa na matokeo, inategemea hicho kinini chochote kilicho kwenye ndani ya ufahamu wako. Kinaweza kukupa madhara chanya, kinaweza kuleta madhara chanya au madhara hasi kwako mwenyewe na kwa watu wengine wanaokuzunguka. Hello. Au umenielewa? Nasema chochote kilichoko ndani ya ufahamu wako kinaweza kuleta faida au hasara. Bwana Yesu akusaidie sana. Bwana Yesu akusaidie sana. Ndio maana iko njia wanaonekana kuwa sawa machoni kwa mpumbavu. Sawa sawa, huyu anaitwa mpumbavu. Maana yake mwisho wake nini? Mwisho anakuja kujikuta ametumbukia kwenye madhara kwa sababu kumbe alikuwa ameshika kisicho sahihi. Lakini mwenye ufahamu katika kumcha Mungu, mwisho wake ataangukia wapi? Kwenye matokeo mazuri. Haleluya. Kwa hiyo inategemea taarifa gani hizo. Kama umedanganywa, matokeo yake ni nini? Yatakuwa mabaya kwa sababu ulidanganywa. Kwa lazima uhakikishe taarifa unazojaza ndani ya moyo wako, ndani ya ufahamu wako. Ndio maana tunasema kumcha Bwana ndio chanzo. Kumcha Bwana ndio chanzo. Haleluya. Hiyo inapatikana kwa Mungu, inapatikana kwa Bwana. Kwa hiyo hivyo ufahamu ni kumjua Mungu. Ufahamu ni kumjua Mungu. Kumjua Mungu ni uzima. Naomba tusome Yohana 17:3. Yohana 17:3. Yohana 17:3. Anasemaje? Yesu anasemaje? 17:3. Fika pale unisome pamoja. Soma kwenye microphone. Naenda kwa kwa sababu nataka uelewe. Na 17:3. Yohana. Okay. Nasema, na uzima wa milele ndio huu. Kwa kujua wewe Mungu wa pekee na kwa kweli. Na Yesu Kristo ule mtuma. Tatu. Ndio tatu. Sasa, na uzima wa milele ndio huu. Wa kujua wewe. Kwa uzima wa milele kumjua nani? Wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Wakujue wewe. Kwa hivyo kumjua Mungu ni uzima wa milele. Ni uzima wa milele. Sasa. Sikiliza nikwambie. Nataka nikwambie kitu. Hapo juu nilianza nikasema hivi. Ufahamu sahihi una nguvu kiwango ambacho asiyekuwa nao ufahamu sahihi anaweza kuishi kama mtumwa, wakati yeye baba yake ni nani? Ni mfalme. Yaani baba mzee yuko kwenye kiti, ni mfalme, alafu huko wewe unatembezwa na mijeledi kule.
baba yako ndiye nini? Baba yako ndiye nini? Mfano, alafu unafanyaje? Unatembezwa mikomoto. Yule mwana mpotevu ufahamu ulipomrudia alisemaje? Eh? Alisemaje? Nateseka hapa wakati kule kwa baba yangu, hata watumishi wa baba yangu wanakula na kunywa na kulala mahali pasu. Mimi nateseka hapa nakula na nguruwe na kulala aidha majalalani au mahali pashida, wakati kule nyumbani wafanya kazi tu watumwa wa baba yangu wanakula na kunywa vizuri. Akasema no, akasema hapana, nitarudi kwa baba. Piga makofi kwa Bwana. Nitarudi. Yaani akili, ufahamu ulimrudia. Sawa sawa eh? Ufahamu ulimrudia, maana sasa ni mwana wa tajiri wa mfalme, lakini anakula makombo ya nguruwe, maganda, takataka za jalalani. Watu wa Mungu, watu wengi leo ni watu wa Mungu, ni wana wa Mungu, wamezaliwa katika Mungu. Lakini ni sawa na yule mwana mpotevu ambaye anakula jalalani. Wakati baba yake ni mfalme. Ni mwana mfalme naye ni nani? Mwana mfalme naye ni nani? Sema kwa sauti, mwana mfalme naye ni nani? Hello? Hello? Ni mwana mfalme umeendea baba yake ikulu, kuna changamoto, kuna atakutana vizuizi. Eh? Mwana wa mfalme na anajulikana, hapo anakuja anaambia wewe, uruhusi kumwona mfalme. Wewe ni nani? Wewe mtu si atafutwa kazi saa hiyo hiyo. Mwana wa mfalme huwa mwenye mikono juu. Funga mikono juu kama ni mwana wa mfalme. Kuna sio leo kama wewe ni mwana wa mfalme. Lakini unaweza kuwa ni mwana wa mfalme na unaishi kama nini? Kama nani? Ndio maana Yesu akaomba, akasema wakujue wewe na uzima wa milele wakujua. Simoja nilikuwa nafikiri useme kama nimekuambia kama kuchekesha, lakini ni ndivyo ndivyo. Angalia swala kitu kinachoitwa kufahamu. Kitu kinachoitwa nini? Kufahamu. Nikasema siku moja hivi kwamba yani kama mapepo yakaletwa mengi yakalazwa kwa hapa kama godoro, yani mengi yamekuwa maelfu mpaka yamejazana, yamekuwa kama godoro na uwezo wa kulala juu yao, alafu nikavuta usingizi nikakoma kabisa. Hiyo ni ishu ya nini? Ni ishu ya nini? Fahamu. Unajua imani ni ufahamu. Imani ni kuwa na uhakika, ni kuwa na kuelewa nature yako, wewe ni nani, who are you? Wewe ni nani katika Kristo? Na mapepo ni nini katika, yaani wewe ni nani katika Kristo? Au mapepo ni akina nani? Wachawi ni akina nani? Mapepo majini ni akina nani? Mizimu ni akina nani? Uchawi ni nini? Na wewe ni nani? Aya. Yaani moto ni nini, alafu na takataka au na kuni ni nini? Si unaelewa tayari? Sunaelewa tayari? Eti sunaelewa tayari moto ni nini? Alafu na kuni ni nini, au matakataka au majani? Hivyo vitu ukijipambanisha nini kinatokea? Hmm? Moto ukiona matakataka au kuni unaogopa. Eh? Moto unasema leta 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 chakula hiyo, leta mboga hiyo. Hello? Ndiyo ufahamu ulivyo muhimu. Wewe uliye katika Kristo Yesu, ukielewa ya kwamba wewe ni nani, una mamlaka gani, asili yako ni nini. Anasema watu wa miliki yake Mungu, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki yake Mungu, mmeitwa mpate kuitangaza. Haleluya. Kutangaza ufalme wake. Kuitangaza nuru yake ya ajabu. Haleluya. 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 Hebu kuulize, wewe ni nani?
Ah, nakuuliza wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mwana wa mfalme. Mwana wa mfalme anataka aishi wapi? Aishi kwa ufalme. Nikosa mwana wa mfalme kwenda kuishi jalalani. Nikosa mwana wa mfalme kwenda kuishi mtaani huko ovyo ovyo. Nikosa. Si ndio eh? Kwa hiyo wewe ni mwana wa mfalme, ishi katika ufalme. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Sasa ukiwa mwana wa mfalme unaishi katika ufalme, utakuwa na vazi la kifalme. Haleluya. Alafu mazingira yako yatakuwa katika nini? Mazingira ya kifalme. Inaitwa Royal Kingdom. Si ndio eh? Haleluya. Mazingira ya kifalme. Mamlaka za kifalme. Vyombo vya kifalme, vitu vya kifalme, anakula vya kifalme, anaishi vya kifalme, anaishi kifalme. Haleluya, haleluya. Anatawala watumwa, anamiliki, anatawala mamlaka, si wanatawaliwa kitumwa, si wanatumikishwa. Otherwise anatumikisha. Ongeza makofi baba. Tutaangalia kuhusu nguvu ya ufahamu. Nguvu ya ufahamu. Ukasema ya kwamba ufahamu ni mkusanyiko wa maarifa ambayo yako ndani ya mtu. Kwa hiyo ni kile kilichoko ndani yako, ambao umejaza ndani yako, ambao unacho ndani yako, unakielewa, hicho ndicho kinaweza kufanya tofauti. Ni vile unavyoelewa maana ya wokovu nini, ni maana ya kuokoka ni nini, na maana ya mtu aliyeokoka nini, na mtu aliyeokoka ni nani, na mtu aliyeokoka yuko wapi, na mtu aliyeokoka na mamlaka gani. Haijalishi changamoto, haijalishi majaribu, tunaelewa ishi ya majaribu, tunaelewa ishi ya changamoto, tunaelewa, si ndio eh? Lakini unajijua wewe ni nani. Hata Daniel na Shadraka na Meshaki na Abednego nani, Shadraka unajua anachanganya na Daniel kwa sababu ishi zao zinafanana. Daniel katika tundu la simba, au akimeshinda kimesha na maeneo katika nini, katika tanuru la moto. Lakini issue kubwa iliyokuwa ilikuwa pale ni ufahamu ambao ulikuwa umejengwa katika maarifa waliokuwa nayo ndani mwao, kwamba wao ni nani, Mungu wao ni nani, na huyo mfalme ni nani, na miungu hiyo ni nini. Ukielewa namna hiyo, utakuwa kama Yusufu. Yusufu anasema, je, nitende dhambi kubwa namna hiyo nikose Mungu wangu? Halo? Je, nitende dhambi kubwa namna hiyo nikose Mungu wangu? Je, niibe shilingi 100 alafu nikose mamilioni kwa ajili ya shilingi 100? Ni mfano wa kitu namna hiyo, unajua eh? Unaweza ukawa, yaani unajaribiwa na shilingi 100 wakati mamilioni yako pale, ukishinda tu hiyo jaribio la kuiba shilingi 100, mamilioni yako wapi? Utukufu wapi? Na heshima iko wapi? Mbele. Okay, sasa turudi sehemu ya pili, jambo la pili. Twende jambo la pili. Hekima. Sophia. Hekima. Hekima ni nini? Hekima ni hali bora ya mtu katika kutambua ukweli wa binadamu, vitu, matukio na mazingira mbalimbali, na kuchagua vizuri cha kufanya. Halo. Niambie tena. Hekima sasa. Tumeshaondoka kwenye ufahamu, tunakuja kwenye hekima. Tunakuja kwenye hekima. Nasema hivi, hekima ni hali bora ya mtu katika kutambua ukweli wa binadamu, vitu, matukio na mazingira mbalimbali, na kuchagua vizuri cha kufanya. Yaani sasa maana yake ni hivi,
zile taarifa mbalimbali na ufahamu mbalimbali na maarifa mbalimbali ambazo ziko ndani ya mtu, hekima inamuongoza mtu sasa katika zile ile kweli fahamu maarifa aliyo ndani yake. Hekima inamuongoza sasa nini, jinsi ya kuchagua vizuri, jinsi ya kufanya vizuri. Ndio maana tunasema ametenda kwa busara. Piga makofi kwa Bwana. Mtu huyu ametenda kwa busara. Anaweza kuwa mtu na maarifa na ufahamu, lakini akakosa busara katika kutenda. Akakosa nini? Maana hekima ndio busara. Sawa sawa eh? Akakosa hekima katika kutenda. Hekima inakuja kwenye kuchagua sasa nafanyaje. Hapa kuna A, B, C, D. Hapa nachagua A. Ndiyo iliyo bora. Ndiyo italeta matokeo bora. Kwa hiyo hekima ni uwezo wa ndani wa kufikiri na kutenda kwa kutumia ufahamu, uzoefu na maarifa. Yaani hekima inamsaidia mtu jinsi gani ya kufikiri na kutumia vile vitu sasa ambavyo anavyo. Anayo ufahamu, anayo hekima, anayo maarifa. Ndio maana hatuwezi kusema mtu huyu ana hekima wakati hana chochote. Huyo tutasema huyu ni mpumbavu. Mtu mwenye hekima maana yake ndani yake ana busara, ana maarifa, ana ufahamu. Sasa hekima inaonekana kwenye utendaji wa yale maarifa na ufahamu aliyo ndani yake. Ndio maana Suleiman aliomba Mungu, nipe moyo wa adili na hekima na maarifa na ujuzi, nijue jinsi ya kuwatoa watu hawa na jinsi ya kuwaingiza. Amen. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Au ninasema hekima ni uwezo wa ndani wa kufikiri na kutenda kwa kutumia ufahamu, uzoefu, maarifa inayoambatana na chanzo kisichoonekana ambayo ni roho. Maana kumbuka tunasema hii maarifa na ufahamu unatoka kwa Mungu, si ndio? Chanzo chake katika kumfanyaje? Kwa hiyo sasa katika roho wa Mungu, katika hekima na maarifa ambayo sasa ni tunda, ni zao la kimungu na ile hekima, kwamba sasa inatuongoza katika matumizi, kuchagua cha kutenda, cha kufanya, tunafanyaje, ambacho hicho sasa kinaongozwa na chanzo kisichoonekana cha kimungu. Yaani kuna msukumo, kuna kitu nyuma yake kinachosukuma, kinachosukuma ili kuleta matokeo kwa lile hitaji la kimungu lililohitajika. Inakupeleka kwenye target sahihi bila kukosea, bila kupotea njia. Haleluya. Ambacho hicho chanzo tunaweza kusema ni roho wa Mungu, si ndio eh? Haleluya. Ndio maana tunamhitaji roho wa Mungu sana. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, watakapowapeleka mabarazani na kwenye nini? Anasema msifikiri jinsi ya kufanyaje. Msifikiri jinsi ya kufanyaje, jinsi ya kusema. Maana roho aliyoko ndani yenu, roho ya hekima na maarifa na kumcha Mungu. Haleluya. Atawapa. Maana yake huko ndani yenu ataibua kwamba sasa cha kusema ni hiki na cha kunyamaza ni hiki. Na maana akasema hekima wakati mwingine kunyamaza ni hekima, si ndio? Wakati mwingine kunyamaza ni hekima. Wakati mwingine, sio kila kunyamaza. Sio kila nini? Lakini wakati mwingine kunyamaza ni hekima. Na hata mpumbavu akinyamaza anaweza kuhesabiwa kama ora kitu aongee. Maana akiongea anatoa hukumu yake. Lakini akanyamaza mpaka mwisho. Watu wameboronga boronga, lakini na kitu tunasema lakini fulani inawezekana alielewa ndio maana alinyamaza. Lakini ukweli inawezekana akuelewa chochote. Lakini anaweza kutafsiria kutokana na vile hajatoa kitu. Kwa hiyo akijampata kuelewa mtu. Wanaweza kumbea hata pale mwisho kwamba fulani tunaomba basi. Hebu tupe neno moja, maana wewe hujaongea. Inawezekana kuna neno ambalo
unalitafutia sehemu tukupe muda wakati wa kulitoa hilo neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wale marafiki watatu wa aibu, wale ambao walinena vibaya, yule wa mwisho wa elimu alitoa kwa busara. Amen. Alitoa kwa busara. Alikuwa kijana lakini mwenye busara kuliko wale wazee waliopangulia. Kwa sababu alimshawana. Haleluya. Mhm. Sawa. Sasa faida ya hekima. Faida. Nina faida kama sita za hekima. Faida kama sita za hekima. Unajua kwa nini nakufundisha? Nataka Mungu akusaidie na nataka nikuombee Mungu akupe hekima, fahamu na maarifa ili uweze kuwazidi. Uweze kuwazidi wenzio, uweze kuwazidi wengine, uweze kuwazidi hata wazee. Amen. Maana Mungu akikupa hekima, kuna maana anasema kwamba nina hekima kuliko wazee. Hii hekima ya Mungu haiendi na umri. Sawa sawa? Inakuja kutokana na nini? Kumcha Bwana. Sasa tuone faida ya hekima. Moja. Itakuondolea hofu. Na itakuwa uzima kwako au kwa kwake mwenye nayo. Hekima itaondoa nini? Hofu. Hebu mithali tusome mithali tatu. 21 24. Mithali tatu. Mithali tatu. Soma langu leo alichangamshe. Leo alichangamshe sio? Mithali tatu. Mithali tatu. Isome mithali 21. Alishinane. Mithali tatu. Mwanangu yasiondoke haya machoni pako. Shika hekima kamili na busara. Basi atakuwa uzima katika nafsi yako na neema shingoni mwako. Ndipo utakapokwenda katika njia yako salama. Wala mguu wako hautakwaa. Hautakwaa. Shinane. Ulalapo utaona hofu. Naam, utalala na usingizi wako utakuwa mtamu. Aya. Pige makofi kwa Bwana. Mwanangu yasiondoke haya machoni pako. Shika hekima kamili na busara. Basi atakuwa uzima nafsini. Kwenye nafsi yako, kwa nafsi yako. Na neema shingoni mwako. Ndipo utakapokuwa katika njia salama. Wala mguu wako hautajikwaa. Ulalapo utaona hofu. Naam, ulalapo utalala na usingizi wako utakuwa mtamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimesema jambo la kwanza, hekima faida yake namba moja, utakuwa mbali na hofu. Itakuondolea hofu. Maana hapa anasema utakuwa salama. Ulalapo utaona hofu. Naam, utalala usingizi. Jambo la pili. Labda tusoma Okay, jambo la pili. Twende jambo la pili. Itakuwezesha kujenga nyumba imara na kuwa na familia imara. No. Itakuwezesha kujenga nyumba imara na kuwa na mahusiano imara ya familia. Tutaona maandiko yake. Namba mbili inasema itakuwezesha kujenga nyumba imara na kuwa na mahusiano imara ya kifamilia. Mithali 24:3. Mithali 24:3. 24:3. 24:3. Hayo tusome pale. 24:3 anasema. Mithali 24:3.
Anasema hivi, nyumba ujengwa kwa hekima na kwa ufahamu udhibitika. Nyumba ujengwa kwa hekima na kwa ufahamu udhibitika. Haleluya. Okay. Yesu alizungumzia, hebu turudi kwanza kule kwenye Mathayo 7. Mstari wa 28-27. Anasema wako wawili. Anasema asikiaye neno langu na kulipokea nafahamisha na mtu aliye na nyumba yake juu ya nini? Ya mwamba imara, mvua na mafuriko zilizopiga nyumba ile kuanguka. Lakini mpumbavu, mtu asiyejenga, aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mtu asiyeshika maneno ya Mungu anafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya nini? Ya mchanga. Mvua na mafuriko zilipopiga ile nyumba ikafanyaje? Ikazoni na anguko lake likawa kubwa. Lakini sasa maandiko yanasema mahali pengine. Maana hapa tunasema hivi, tunaona nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu udhibitika. Sasa tunaangalia nyumba za kawaida kabisa katika ujenzi, wanasema nyumba ni msingi. Kwa hiyo ina maana uimara unaanzia kwenye msingi na then inajengwa kwa maelekezo yanayoeleka. Lakini sasa tukija kwenye nyumba, anasema nyumba na hujengwa kwa tofali na udongo, lakini ndoa hujengwa katika nini? Upendo na amani. Sawa sawa eh? Sasa hapa anasema nyumba hujengwa kwa hekima. Mwanamke mpumbavu anafanya bomoa nyumba yake kwa mikono. Akibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe anaishi wapi? Kwa mfano ukabomoa ile nyumba yako unaishi wapi? Mvua ikinyesha? Utalala usingizi? Hapa juu tumeona hekima, mwenye hekima atakuwa mbali na hofu, atalala usingizi mnono. Wani nafikiri mwenye hekima kwa nini analala usingizi mnono? Si amejenga nyumba yake vizuri. Alafu simama hapa kwamba anajenga nyumba yake vizuri. Kwa hiyo analala mahali salama, analala usingizi maana anajua ameweka kufuli, amefunga nyumba yake vizuri, anajua mlango uko vizuri, anajua kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo analala usingizi hata kuwa na hofu kwa sababu amejenga kwa hekima. Kwa hiyo hekima inajenga nyumba imara na kuwa na mahusiano imara ya kifamilia. Nyumba hujengwa kwa hekima na ufahamu. Na kwa ufahamu udhibitika. Yule mpumbavu akajenga juu ya mchanga, ikapigwa, ikaanguka, anguko lake likawa kubwa. Lakini mwenye busara alijenga vizuri. Haleluya. Hekima itajenga maisha yako vizuri. Haleluya. Hekima itajenga maisha yako vizuri. Hekima itajenga ndoa yako vizuri. Hekima itajenga mawasiliano yako na watu wengine. Utaweza kukaa na watu wa aina yoyote. Hekima, sema hekima. Hata kama una mume mpofu asiyeeleweka ambaye ameiki, lakini kwa hekima. Halo. Kwanza sema huyu mwanamke anawezaje kukaa na mume? Huyu mwanamke anawezaje kukaa na huyu mwanamume? Na hiyo kwa sababu mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake. Haleluya. Hujenga nyumba yake kwa busara. Lakini mpumbavu hubomoa. Unajua mpumbavu kwa nini anabomoa? Hii kwa mfano mume wako ukamdharau dharau tu. Mara ya kwanza dharau, mara ya pili dharau, akakuvumilia, mwisho wa siku nini? Anasema nimechoka. Hawa anasafiri alafu namsubiriji miaka mpaka inakatiza. Haonekani tena kutoka kwenye nyumba kupanga sasa. Anasafiri alafu anabadilisha line na kuchafuja line zote, alafu mko kwenye nyumba ya kupanga. Tafutaga. Kumbe kwa sababu umemchosha kwa tabia zako mbovu na majibu yako mabovu, umebomoa kwa mikono yako mwenyewe. Lakini ukijenga nyumba yako vizuri kwa hekima na busara. Hekima na busara nasema hivi. Mwanamume akija, afu unapokea na mbea baba, dadi, sijui nini nini. Kama ni sweet au ni baby, aya, unapokelea vizuri. Hata kama nilemelewa, nasema.
na ulevi wangu hivi, napokelewa vizuri. Ni maigizo au ni kweli? Unajua ukianzisha kama ndio unaanza, utaona ndio wakaigiza leo msanii. Sasa hapa akija kabla hajaanza kupiga kelele na kuambia, "Dani, kuna maji ya kuoga. Hebu kaoge." Ika hiki Dani. Mume wako amuiti Dani. Eh? Eh? Eti. Yaani unajua nini? Hasa nitakwambia hivi. Mume ndiye akuite baby na amuite Dani. Yaani mume anakuita bibi. Unajua wewe ni mtoto wa mume wako. Yule unajua wewe ni mtoto wa mume wako. Ndio maana nawafundisha kuambia waume zenu shikamoo. Si nilisema wakati fulani hapa. Kwani kumwambia shikamoo nani? Marhaba bibi. Jambo bibi. Hallelujah! Anasema maneno mazuri, malaika mtoyoka wapi? Lakini maneno magumu, pilipili, machungu, nani anayataka? Yaani kila siku akija na kukuta ni pilipili, chungu, tangawizi. Nini kichungu kichungu kile? Eh, malimao. Sura kama limao. Unajua limao na sura gani? Sura kama limao. Yenda amekuja. Ah. Sawa sawa eh? Bwana Yesu asaidie sana. Ndio tunasumumza nyumba ujengwa kwa nini? Kwa hekima na kwa ufahamu udhibitika. Kwa nini fimu anakuwa anataka nini? Mwana wetu anataka heshima. Yaani hapo umekuwa mdogo. Yaani hapo umemaliza. Yaani hapo nasikia yeye dumu ya kweli. Alo, yani, ukashuka tu, ndio, karibu, ndio maana huwa wanatekwa na makaba, na wanatekwa na wala wasanii, wana eti, upendo, wana eti, unajua wala wana eti, maana wanajua, haa, kumbe chambu cha kuwakamata hawa ni kufanyaje, kwa wana eti, ili wamkamate. Wakati wa mwenyewe ndio wanatakiwa ufanye, sawa, iliyo sawa. Wala Yesu asalisi, kwa nini leo semaje, enyi wake, wafanyaje? Watini. Na enyi watoto. Enyi watoto watini wazazi. Enyi watu watini. Kwa hiyo nikiita baby si ni sawa maana wewe enyi watoto watini wazazi, enyi watu watini. Waume zenu. Kwa hiyo akikuita baby ni sawa. Hakika ukikuta baby na wewe ame baby kweli kweli. Ndio maana unaona nyumba ujengwa kwa nini? Kwani akakuita baby ukaifika baby kama atenda hadi hivyo kama ni hivyo au ni vile. Sawa sawa. Kwani imefanyaje? Imekungua meno. Eh? Eh? Imekungua meno. Amekushusha heshima. Atakuzarau. Atakwambia toka hapa katoto. Hamna. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Unajua huwa heshima inadai kurudishiwa heshima. Dharau huwa inadai dharau. Ukimdharau mtu ndio anakurudishia maradufu. Lakini ukimheshimu mtu anakurudishia heshima kibao. Piga makofi kwa Baba. Yaani heshima itamlazimisha tu hata kama namna itamlazimisha tu. Amen. Makabila mengine wakatengeneza staili. Kuna makabila ambayo wakatengenezea staili kwamba basi akikutana anafanyaje? Ni anafanya hivi anafanya. Anapiga na magoti yake. Unajua kwa nini? Yaani wamejaribu kutengeneza ili hata waelewe hata kwa kuona. Ili hata wasisahau. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni kama vile mahusiano yetu na Mungu yanajengwa tukiwa wanyenyekea mbele za Mungu tunampata Mungu. Wewe ndio tunampata. Lakini tukiwa na kiburi. Sawa sawa eh? Kwa hivyo hivyo wake kwa ume ukiwa mnyenyekevu kwa mume wako ndio umempata. Naye anajisikia yes ni naye. Hello. Maana ukiwa korofi ni kama mafahali mawili. Sasa kwa hiyo ni dume mwenzako yuko ndani. Ah. Sawa sawa eh? Ndio maana tana sauti ni nyembamba eh? Hello. Mwanamume sauti na koromba. Lakini wewe sauti nyembamba si ndio? Maana yake ni nini?
Hello? Bwana Yesu asante sana. Ah, okay. Kwa hiyo nyumba inatengenezwa au inajengwa nyumba imara na mahusiano imara ya familia ni matokeo ya hekima. Haleluya. Na hapo ninayomsemea sana hapo kwenye hilo namsemea mama au mwana mke mwenye nini? Hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali 19:13 akitoka internet namba 3. Naomba nisome. Nataka tujae hekima na maarifa jinsi ya kuishi katika maisha, jinsi ya kutumia zile fahamu, zile maarifa. Mithali inasema 10 na ngapi? 19:13. 19:13. Narudi nyuma kidogo tu wale. Anasema hivi. Unatazama tu. Mwana mpumbavu ni msiba kwa babaye. Na ugomvi wa mke kama kutona tona daima. Hebu tuulize na hapo nimesomaje? Hebu angalia na wewe nimesoma wapi. Haya Mithali 19. Eh? 13. Haya umefika pale? Mwana mpumbavu ni msiba kwa babaye. Ni msiba. Eh? Mwana mpumbavu ni msiba na ugomvi wa mke kama kutona tona daima. Labda ni mazia msara wa 14. Mlaona anasema nyumba na mali ni urithi hapata mtu kwa babaye bali mke mwenye busara. Mtu piona wa mke bali mke mwenye busara. Bali mke mwenye busara, mwenye hekima. Sawa sawa Hajasema bali mume mwenye hekima au bali mke. Hayo si jamani sababu wao wanatakiwa kuwa na busara, lakini hapo tumeangalia hapo anayesema ni mke. Sawa sawa Okay. Kwa hiyo tunaona kwamba hiyo inakusaidia kuishi. Hebu twende namba 3. Itakufanya upate kibali kwa yale unayoyatenda. Hekima, faida nyingine ya hekima, baada ya kujenga nyumba nzuri, ndoa nzuri, familia nzuri, mahusiano mazuri ya familia, baba na ndio maana anasema mwana nini? Ndio maana anasema mwana mpumbavu ni msiba kwa babaye. Maana yake mpumbavu ana hekima, si ndio? Akiambia hivi anafanya hivi, akiambia vile kwa hiyo ni janga. Lakini mwenye busara basi humfurahisha. Sawa sawa Mithali anazungumza. Sasa jambo la 3 itakupa hekima, faida ya hekima itakufanya upate kibali kwa yale unayoyatenda. Ukitenda vema hautapata kibali. Nani aliambiwa hivyo? Kaini aliambiwa. Kwani ukitenda vema hautapata kibali? Wewe ungefanya vema usingepata kibali kama mwenzako. Mwenzako ametenda kwa busara. Habeli alitenda kwa busara. Habeli alitoa sadaka kwa busara, akapata matokeo, akapata kibali kwa sababu ya yale aliyoyatenda. Ukitenda vema, je, hautapata kibali? Mwenye busara utenda vema, hivyo upata kibali. Piga makofi kwa Bwana. Kwa yale anayoyatenda. Watu watasema, "Naam, huyu ndiye mtu. Tumpate wapi mtu kama huyu?" Mungu alipompa Musa lile ramani ya hema, Mungu alimpa watu wenye ujuzi na busara ambao wana uwezo wa kutenda vema sawa sawa na ile kazi ambayo inatakiwa. Tenda vema upate kibali. Lakini unatendaje vema? Ni hekima ya kimungu ndio itakusaidia kuchagua. Kama tulivyosoma hapa, tulipoona vipengele vilivyotangulia, itakupa uwezo wa kufikiri na kutenda kwa kutumia maarifa na uzoefu na ufahamu ambavyo vina chanzo cha kiroho nyuma yake. Haleluya. Ndio maana hiyo inatoka kwa Mungu, ina chanzo cha kiroho nyuma yake ambayo ni Roho Mtakatifu.
ambaye ni roho Mungu anasukuma ndani yake. Maana inapatikana kwa mtu mcha Mungu, mtu anayeomba, mtu wa maombi, mtu wa neno, wa kusoma neno na kutafakari neno la Mungu. Huyu anaye maarifa, huyu anayefahamu, huyu anaye hekima, huyu anaye busara. Hawezi kuropoka ropoka, majibu yake si ya kuropoka ropoka. Tunaona mfano kwa Yesu. Mahali pa kunyamaza alinyamaza, mahali pa kujibu alijibu, mahali pa kuongea mahali pengine akasema wewe mashaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile hekima, kuna chanzo cha kiroho ambacho ni hekima hiyo hiyo hiyo, siri ya kimungu inasukuma ndani kwamba hapo weka break, hapo sema. Ndio maana akamwambia mtakapoitwa mahakamani na sio kwenye mabaraza, msifikiri fikiri jinsi ya kusema, maana roho, ile roho ya hekima iliyoko ndani mwenu, na roho ya ushauri, na roho ya maarifa, roho ya kumcha Bwana, haleluya, itawapa kujua cha kusema, cha kufanya, chenye matokeo kitakachokupa kibali, upate kibali. Piga makofi tena kwa Bwana. Methali. Methali 14:35. Methali 14:35. Mama Mungu, kama utapenda vitu hivi vya maarifa, maarifa hivi vitu vya mafundisho, usipopenda mafundisho. Anasema mkamate sana nini? Mkamate sana ufahamu, maana huyo ni nini? Hata kwa mapato yako, hata kwa muda wako. Ndio? Methali 10 na ngapi? 14:35. Una microphone? Nisome basi. 14:35. Upendeleo wa mfalme umwelekea mtumwa atendaye kwa busara, bali ghadhabu yake itakuwa juu yake alitaye aibu. Aha. Upendeleo wa mfalme humwelekea mtumwa atendaye kwa, yaani mtumwa atendaye kwa, yaani mtumwa atendaye kwa busara anaweza akapata kibali kuliko mwana mpumbavu. Umenielewa? Umenielewa? Naomba nirudie pale, nisikilize kwa makini mwana wangu. Upendeleo wa mfalme umelekea mtumwa atendaye kwa busara, bali ghadhabu yake itakuwa juu yake aletaye aibu. Aibu inawezekana ni mwana aletaye aibu. Ghadhabu itakuwa juu ya mwana aletaye aibu. Alafu upendeleo utakuwa juu ya mtumwa atendaye kwa busara. Si kama unaelewa mafumbo. Hizo ni methali. Si kama unaelewa hizo hiyo maneno. Unaelewa hiyo maneno vizuri? Halo? Unaweza ukawa mwana alafu katenda kwa upumbavu, alafu adhabu iko juu yako. Bwana Yesu asante sana. Kwa hiyo ni bora utende kwa nini? Kwa hiyo tunaona kwamba inafanyaje? Itakupa kibali. Unaona? Huyu ni mtumwa lakini alipata kibali. Yusuf si alikuwa mfano? Aliponunua si kwa Potifa alikuwa ni mtumwa, lakini kwa sababu yeye alikuwa anatenda kibali nani? Kwani Potifa hakuwa na watoto hata hawajatajwa? Si ndio? Hata hawajatajwa kama walikuwepo au hawakuwepo. Lakini anatajwa mtumwa mwenye busara, aliyetenda kwa busara akapata kibali, akakabidhiwa yote. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nipe hekima. Nipe hekima. Ili nipate kibali. Ili nipate kila niendako na kila nitendako. Katika jina la Yesu. Piga makofi kwa Bwana. Okay, Mathayo 17:2. 17:2. Mithali 17:2. Anasema mtumwa atendaye kwa busara atamtawala mwana atendaye mambo ya aibu. Kwa hiyo basi Yusufu inawezekana aliwatawala wana wa nani? Poti. Ndio ndo maana iliandikwa. Kwani wakina Shadraka, Meshaki na Abednego na kina Daniel si walitawala kule Babeli? Si walikuwa watumwa? Kwani si waliwatawala wana wenye nchi wenyewe? Lakini watendao kwa upumbavu. Unaona? Lakini kwa sababu ya busara, busara ikamweka, kaweka kwenye enzi, kwenye nafasi. Kwa hiyo busara itakupa kibali, itakuweka mahali pa ukuu, mahali pa heshima. Achana mambo ya hivyo. Tenda kwa busara. Epuka na takataka. Acha kukaa na watu wasioelewa, acha kukaa na wapumbavu, acha kukaa na watu wa kutia aibu. Asema mwanangu, rafiki
zako wakiwa watenda dhambi utakutia. Kuna methali ambazo zinazungumza sana vitu vya namna hiyo. Epuka mazungumzo mabaya, haribu tabia njema. Epuka kampani mbaya, kaa na wenye hekima upate hekima. Ukikaa na wapumbavu utafanyaje? Tabia huambukiza. Ukikaa na wapumbavu utaambukizwa. Ukikaa na walevi utakunywa. Ukikaa na wazinzi utafanya uzinzi. Ukikaa na majambazi utaiba. Ukikaa na matapeli utakuwa tapeli na wewe, maana roho huambukiza. Kaa na wenye hekima upate maarifa, upate ufahamu, upate hekima. Piga makofi tena kwa Bwana. Okay. Nimesema yes. Bwana akupe kutawala. Utawale mpaka watu ambao haikutarajiwa unatawale. Haleluya. Unatawala kwa namna gani? Kwa sababu lolote utakalofanya litafanikiwa. Utatawala kwa namna gani? Utakuwa na mafanikio tele na utele wa mambo, mpaka wale waliokuta wamedumu hapo, unawaacha hapo, unapita, unaenda, unasonga mbele. Haleluya. Acha kuite Freemason au kuite vyote utakavyoweza. Lakini mwenye busara anatawala. Namba ngapi? 9, 9, 9, 9, 18. Hey, tusome Mhubiri. Tuende Mhubiri 9, tumalize hapo tuende namba inayofuata. Mhubiri 9:18. Hey. Hapa 9:18. Hey. Hekima ndio bora kupita silaha za vita. Lakini mkosaji mmoja huharibu mema mengi. Mbavu mmoja. Sawa sawa eh? Nasema hekima ni bora kuliko silaha za vita. Tuliposoma siku ile tusema kwamba mji mmoja mdogo ulitekwa na mfalme mkuu mwenye nguvu, si ndio eh? Lakini mzee mmoja, masikini mmoja mwenye busara akaokoa ule mji. Haikuwa ni silaha za vita, lakini ilikuwa nini? Ni busara. Akatenda kwa busara. Haleluya. Haya, twende namba 4, namba 5. Is it namba 5? Huh? Okay, sawa. Namba 4 itakuwezesha kushinda vikwazo na upinzani. Namba 4 itakuwezesha basi Nimesoma maandiko hiyo namba 4, hiyo 9:18, hiyo 9:18. Hiyo 9:18 sasa itabidi uhamishe, sawa eh? Itabidi uhamishe. Namba 4 itakuwezesha kushinda vikwazo na upinzani. Mithali 21:22. Tumesoma hiyo? Ha? 21:22. Hiyo tujasoma. Hebu tusome. 21 Mithali 22. Nimesema hivi, itakuwezesha kushinda vikwazo na upinzani. Itakuwezesha kushinda vikwazo na upinzani. Okay. Umefika pale? 21:22. Anasema hivi, mwenye hekima upandia mji wao wenye nguvu, na kuziangusha nguvu za tumaini lao. Ni mstari wa 22. Unaona? Mwenye hekima upandia mji wao wenye nguvu, na kuziangusha nguvu za tumaini lao. Kwa hiyo mwenye hekima ushinda vikwazo, vipingamizi na vikwazo na maadui, maana mwenye hekima upandia mji wao wenye nguvu. Haleluya. Na kuwashinda. Aya 24:5, tulisoma 24:5. Mithali 24:5 anasema, 24:5 anasema hivi, mtu mwenye hekima ana nguvu, na mtu wa maarifa huongeza uwezo. Mtu mwenye hekima ana nini? Lakini nguvu zake sio za silaha, sio za mapanga. Hello? Ana nguvu. Nguvu zake zipo wapi? Ana vitendo ambavyo, ana maneno na vitendo
na njia maarifa mbalimbali, jinsi ya kufanyia maarifa mbalimbali, ana mbinu mbalimbali ambazo zinaweza kuleta matokeo. Kwani kwa mfano, angalia mwenye mtu mwenye busara ana nguvu. Angalia sasa, wewe una misuli sasa, unaweza kufanya vitu vikubwa kwa misuli ya kibinadamu. Afu mimi nakuja na greda kijiko, alafu sasa hey, tupambane sasa, mimi nakukamata nile kitu, mimi sina nguvu, lakini naye nini, nakuja na hilo linaitwa nini hilo, eh, inaitwa je, inaitwa bulldozer, inaitwa katapila, inaitwa grinder, vyovyote sawa sawa, eh, eh, mimi kama mtu tu kali baba ke baba zako pale kanabonyeza tu hili kijiko linachomoka hivi, wewe unakuja na misuli sio kama mwewe. Halo, kwa hiyo mwenye busara maarifa anatumia nyenzo mbalimbali mbalimbali, kwa hiyo ana nguvu, lakini kwa kweli hana msumu. Sawa sawa, anawezekana akapuliza na upepo akaanguka kule. Wewe una msumu na sasa ukabeba juu hili. Lakini tukiingia kwenye utendaji, yeye anabonyeza tu hiki. Anacheza tu na button fulani, alafu anakumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana silaha za vita wetu zina uwezo katika Mungu, hata kuangusha ngome. Haleluya. Sio za mwili, lakini zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Pia makofi kwa Bwana. Aha, hiyo ilikuwa ni 24:5. Sasa ile 9:18, tulisema nini? Ile mhubiri tulisema ya kwamba hekima ndio bora kupita silaha za vita. Okay. Kwa hiyo tunaona sasa, tuende namba inayofuata. Kwa hiyo tunaona imewezesha, inawezesha kushinda vikwazo mbalimbali, vizuizi mbalimbali. Amen. Amen. Unajua Daudi, wewe kuishi mfano mmoja. Daudi, eh? Wameenda vitani, wamepigana wewe. Wamerudi wamekuta wametekwa, familia yote kila kitu. Hao jamaa wanataka kumuona wewe, subirini. Tutafute hekima ya Mungu. Daudi akaingia magotini. Bwana, nifanyeje? Mungu. Hapa, Mungu. Watu wamechanganyikiwa. Watu wanataka kuua sasa. Watu wanafanya vituko. Daudi akajitia nguvu kwa Bwana, akatoka na neno la Mungu akasema, "Hakika. Hakika tutapata." Tende, asivunjike moyo mtu hata mmoja. Simple, tunapata. Hallelujah. Maana Mungu fanya njia mahali pasipokuwa na hekima. Ya Mungu inatengeneza njia mahali pasipokuwa na njia. Na ushindi unafanyaje? Na kikwazo kinafanyaje? Haleluya. Hekima ya Mungu walipokutana na Yeriko. Hebu angalia hekima ya Mungu walipokutana na Yeriko. Yoshua akamuuliza Mungu. Mungu akamwambia, "Ah we, hiyo ukuta imejengwa hiyo, mkianza kusema mnabomoa ukuta hiyo. Tena hata hamna hata mabomu, basi kusema mngealikuwa na mabomu yale ya ukuta yale. Hamna hata sijui inaitwa nini zile za sijui baruti sijui vitu gani. Wewe ukuta mtauangusha lini? Umejengwa kwa zege ya kutosha. Mtauamshaga nini mpita hapo?" Unaona, eh? Lakini nini? Hekima ya Mungu inamwambia, "Ah, iko nguvu nyingine iliyoko nyuma." Tuseme hekima ya Mungu iko nguvu iliyoko nyuma inayosukuma. Amen. Akambia, "Ah, zungukeni tu ukuta mkiwaambia." Siku ya kwanza hamna kitu. Siku ya pili aje. Siku ya tatu hamna. Hata ingekuwa ina kila siku inakuja crack ingetia matumaini. Maana mkiwaambia mnaona mgeeze, twende mbali. Tunasimama, lakini hamna kitu. Hauoni lolote. Siku ya tatu, siku ya nne, yani ndio utafikiri ndio nazidi kuwa nganga. Siku ya tano, ya sita, siku ya saba, mbona hamna hata sasa ufa? Hamna hata kiasi hata tetemeko. Siku ya mwisho mnazunguka mara saba, mara tano, mara sita. Yani ndio sasa tuko kwenye mara ya saba. Sasa tunaenda kuaibika kwa mara ya saba. Sasa ndio tunaenda mara ya saba. Yani ni mara ya saba ile hatua ya mwisho kumaliza mara ya saba. Haleluya. Maana inakuja kwa kutii na kufuata maelekezo ya neno la Mungu. Chanzo chake ni kumcha Mungu. Kumcha Mungu ni kusikiliza Mungu, ni kufuata maelekezo ya Kimungu, ni kumwamini Mungu, ni kupokea taarifa za Kimungu na kuzifanyia kazi kwa usahihi. Hauna matokeo. Jambo la tano, itakuwezesha kufanya kazi kwa uelevu na ufundi, na sio nguvu. Itakuwezesha kufanya kazi kwa uelevu na kwa ufundi, na sio nguvu. Mhubiri 10:10.
Yani hiyo hekima faida yake itakuwezesha kufanya kazi kwa uwerevu na ujuzi na masalio na ufundi na ujuzi na uelewa na wala sio nguvu. Wewe unapiga kibarua kuanzia asubuhi mpaka jioni umechoka alafu unarudi 500. Sasa lakini mwenye hekima na busara yuko na kwenye kiyoyozi kabisa. Alafu ile inaingia. Alafu ile inaingia. Afya na kubwa. Hekima. Haleluya. Hebu soma Mithali 10:10. Ni mumbi hii nimesema 10:10. Hapo wanasema hivi, iwapo chuma hakipati wala mtu akinoi, ndipo unabudi kutumia nguvu zaidi. Huo ni mfano mzuri. Jamani, ukishika panga butu au shoka butu na angusha mti. Halo? Si utachoka, utapata mpaka sumu wenyewe. Lakini akija mtu na panga kale anafanya fya fya kisha. Halo? Kwa hiyo inakuwezesha kufanya kazi kwa uelewa, kwa ufundi, kwa ujuzi, kwa utaalamu, kwa uelewa. Maana yake inakuwezesha kunua panga lako liwe kali. Bora upotezie muda kidogo kwenye kunua panga lako. Amen. Limepata makali ukija kufanya kazi kidogo. Kazi kubwa kwa muda kidogo na kwa nguvu kidogo. Hata na jasho itakuwa jasho kidogo. Hata masumbufu yake yatakuwa kidogo. Haleluya. Sijui nikupe mfano gani nielewe, inakuwezesha kufanya kazi kwa uwerevu na kwa ufundi na sio kwa nguvu. Aya, mwisho. Itakuwezesha uzima ghadhabu. Hekima faida yake itakuwezesha kuzima nini? Ghadhabu. Gada. Hebu soma Mithali 29:8. Mithali 29:8. Anasemaje? 29:8. 29:8. Anasemaje? Watu wenye dharau huasha mji moto, bali wenye hekima hugeuzia mbali ghadhabu. Maana kumbuka nilizungumza heshima. Hekima inaambatana na heshima pia. Sawa sawa? Hata Mithali nyingine inasema mheshimu mjinga, epuka nini? Hivi kweli ni kwamba umemheshimu mjinga wewe kwa sababu wa ujinga? Eh? Ulichofanya nini, umeepusha nini? Umeepusha balaa, umeepusha matatizo. Mheshimu mjinga uepuke nini? Shari. Maana yake si kwa maana kweli umeheshimu ule ujinga. Maana unaona, maana unajua hapa huyu ni mjinga. Mjinga, yaani mjinga atawasha moto, mji utoka kama moto sasa hivi. Maana wajinga na wapumbavu huwasha mji moto, lakini wenye busara utuliza nini? Gada. Kwa sababu sio kuwasha moto. Hekima itakusaidia kutuliza. Halo, amekuja mtu ana hasira yake. Anamwambia, "Unaleta nini hasira hasira zako hapa?" Huyo ni mjinga huyo, atakuwashia moto hapa. Heshimu tuambie, sorry, samahani. Kwani kuna nini? Hebu njoo tuongee, njoo tuongee. Njoo tuongee. Hamna shida, hamna shida. Hiyo unataka ngoje. Hamna shida, hamna shida. Sasa wewe unamropokea nani? Wewe mjinga unamjibu namna hiyo? Mali pengine sema usimjibu mjinga sana sana. Mpumbavu sana sana mpumbavu wake. Mali pengine sema umjibu sana sana. Maana kuna mali inatakiwa umjibu sana sana mpumbavu wake ili aone eh, nimemshinda basi. Kumbe wewe ndio umemshinda. Halo? Eh, sasa mtu kama ameshomoa panga na kukata mtu, alafu kamjibu kitu ambacho mimi ningekata mtu shingo. Nani ameshinda sasa? Sio ndo ameshinda maana je ukata shingo. Unaona? Lakini anasema eh, nakwambia, eh, yani anabaki, hebu tuambie ni kukata mtu shingo. Lakini sasa wewe kwa hekima yake umetuliza ghadhabu, umemshinda, yeye anafikiri ameshinda. Kwa hiyo bora hekima. Haleluya. Kwa hekima utuliza ghadhabu. 16:14 tumalize. Mithali 16:14. 16:14.
Ndio, wewe angalia watu wagomvi tu wanaopigana pigana ovyo. Utakuta wengi ni mapumbavu mapumbavu tu, wajinga wajinga tu. Eh, kitu kidogo tu, ngumi kitu kidogo tu, mapanga kitu kidogo tu, rungu kitu kidogo, mawe kitu kidogo. 16 14 itakuwezesha kuzima ghadhabu, hekima. 16 14 mithali. Anasema hivi, hasira ya mfalme ni kama mjumbe wa mauti, lakini mtu mwenye hekima ataituliza. Hekima ya mfalme ni kama mjumbe wa nini? Wewe mfalme amekasirika, alafu ujifanye kierere. Wewe mjumbe wa mauti, shingo itaondoka sasa hivi. Maana na mamlaka hiyo, si ndio? Lakini hekima, hekima ufanyaje? Hekima ufanyaje? Lakini mtu mwenye hekima ataituliza. Ndio maana mtu mmoja anaitwa nani? Anaitwa Nathani au nani yule? Ambaye alitumwa kwa Daudi, akamwambia Daudi kwamba Mungu ataenda kumpiga au Daudi amefanya kitu kibaya. Na Daudi ni mfalme, alikuwa anaenda kwenda kumwambia mfalme, Mungu amesema utakufa wewe. Kabla hajafa yeye unakufa wewe kwanza. Unaona? Kabla hajakufa, hajakufa yeye, unachomwambia atakufa yeye, unamfa wewe kwanza. Maana umeenda kipu, maa umemwendea mwenye hasira kipu, maa mwenye upanga alafu unamwendea kipu. Lakini hekima utuliza. Ah, ile nabii akamwambia, akaanza kusema, akatumia methali. Mafumbo. Maneno ya hekima, mwenye hekima huongea pia kwa anakuzunguka, yani badala atokezee direct anapita hivi, alafu anaenda anatokezee kwa kule. Unakuwa umejikaanga mwenyewe kwa mafuta yako mwenyewe. Akamwambia mfalme, kuna mtu mmoja amefanya jambo baya sana mfalme. Mtu huyu ana mbuzi wengi, lakini amepatwa na mgeni, akaenda kuchukua mbuzi wa maskini mmoja ambaye ana kambuzi kamoja tu ambao ndio tumaini lake na tegemeo lake. Kaenda kamnyang'anya yule mbuzi yule mtu ambaye ndiye twende kama analala kifuani mwake, yani ndiye tu huyo. Kaenda akachukua kamchinjia mgeni. Mfalme, mtu huyu afanyaje? Mfalme akasema na kwa bi. Ndio kwa pia mtu huyo yuko wapi? Yaani mtu huyo anatakiwa afe. Yaani ndio nifanye ni kubwa ile kuwa yaani yuko wapi? Mlete na mkata shingo sasa hivi. Anasema yeye mfalme uishi milele. Yeye mfalme bwana majeshi asema mtu huyo ni wewe. Ameshajikanga mwenyewe. Yaani ameshajihukumu mwenyewe. Sasa anakataje shingo? Anamkataje shingo? Kwani anaweza kukata tena wakati ameshasema mtu huyo afe? Na sasa kumbe ni yeye na kweli amefanya jambo la kitumbavu ambalo anatakiwa. Bila anza kujieleza sasa. Sasa nifanyeje sasa? Sasa unaona, lakini kilichofanya kazi ni unaweza kuwa na taarifa sahihi lakini ukashindwa hekima, kwa sababu hekima ya kuziwasilisha za kuwasilisha au kuwakilisha zile taarifa zikakupiga hapo, kwa sababu unajua napigwa kwa ajili ya Bwana. Unajua unamfia Bwana. Kumbe unafia upumbavu. Unafia ujinga, maana umekosa hekima. Ndio maana Mungu anapokupa maarifa unatakiwa umwombe Mungu, nipe na hekima jinsi ya kuyafikisha haya maarifa mahali husika, jinsi ya kutendea kazi haya maarifa. Simama kwa miguu yako, afu tuombe Mungu atusaidie. Mtu mmoja akaambiwa, alikuwa anaitwa nani yule? Kuna mwimbaji aliimba akasema, nani amekufanya kama mpumbavu wa afadhali? Ni abakuke ni kukupa limba. Alimba nani yule? Nani? Abineri. Abineri amekufanya kama mpumbavu wa afadhali. Kwa sababu gani? Kuna busara ambayo alikosa, akafa kipumbavu ambayo hakustahili kufa kipumbavu. Watu ambao wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, busara. Naomba Mungu atusaidie. Yesu alisema hivi, Paulo anasema nendeni kwa hekima mbele ya hao walioko nje, maana wengi hawamjui Mungu. Wana wa Mungu, unanisikia? Maandiko yanasema, Paulo anasema enendeni kwa hekima. Enendeni kwa nini? Hekima juu ya hao au kwa hao walioko nje ya neema, maana wengi hawamjui Mungu. Juu ya hao walioko duniani enendeni kwa hekima.
jinsi ya kupeleka hilo neema, jinsi ya kupeleka hilo neno. Unahitaji kuenenda kwa hekima, maana wengi hawamjui Mungu, wanachomoa panga. Lakini unahitaji uwe na nini? Unahitaji uwe na nini? Unahitaji uwe na nini? Unahitaji uwe na nini? Na busara. Haleluya. Unahitaji uwe na nini? Na maarifa. Unahitaji ujae nini? Neema za Mungu. Nyosha mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, naomba nipe ufahamu na maarifa ya kujua na kuelewa yapasayo, yapasayo tena, yapasayo kuishi katika jina la Yesu. Nipate taarifa sahihi za kuweza kunisaidia na kuwasaidia wanaonizunguka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nipe roho ya kumcha Bwana, nipe roho ya kumcha Bwana, maana chanzo cha maarifa na ufahamu ni kumcha Bwana. Lakini chanzo cha hekima na busara ni kumcha Bwana, ni kumcha Bwana. Wamchao Bwana, wanaofahamu, wanao maarifa, wanao hekima, katika jina la Yesu. Bwana, naomba nisaidie. Bwana, naomba nisaidie. Hebu omba kwa maneno ya kinywa chako, mwambie Bwana, Bwana nipe hekima, Bwana nipe maarifa, Bwana nipe busara, Bwana nipe kuelewa, nipe kuelewa jinsi gani ya kusitendea kazi zile taarifa nilizo nazo, zile habari za jinsi gani ya kuchukua jukumu ili nione matokeo, jinsi gani ya kutendea kazi, jinsi gani ili niweze kuona faida, jinsi gani ya kuishi na jamii, jinsi gani ya kuishi na familia, jinsi gani ya kuishi na mke na mume, jinsi gani ya kuishi watoto kwenye familia na wazazi, jinsi gani ya kuishi na jamii na majirani, jinsi gani ya kuishi na marafiki, jinsi gani ya kuishi na watu, jinsi gani. Bwana, naomba nisaidie, muombe Mungu akusaidie, mwambie Bwana nipe hekima, nipe hekima, nipe hekima, maana kumbe hekima ni bora kuliko silaha za vita. Kumbe mwenye hekima, kumbe hekima ni nguvu yake mwenye nayo kuliko nguvu za kimwili ambazo zinaweza kuonekana. Bwana nipe hekima, nipe ufahamu, nipe kujitambua kuwa mimi ni nani, naweza kufanya nini, wewe ni nani ndani yangu, maana Yesu wewe ndiye hekima ya Mungu ndani yangu. Siri za ufalme zikadhibitike, matokeo ya kimungu, matokeo ya ajabu, neema juu ya neema, katika jina la Yesu Kristo. Nijaze hekima niweze kumjibu kila mtu sawasawa na wakati na majira, niweze kumjibu mahali pa kunyamaza nyamaze, mahali pa kuongea niongee, nisizarauliwe, imani yangu isizarauliwe. Ulimwambia Timotheo mtu yote asiudharau ujana wako. Mtu yote asiudharau ujana wako. Mtu yote asiudharau utumishi wako kwa kukosa hekima na maarifa, bali kwa kusimama katika hekima na maarifa, utumishi wako, wokovu wako, imani yako, ujana wako utaheshimiwa, utaheshimiwa kwa kujaa hekima, kwa kujaa maarifa, kwa kutafakari na kupambanua, kwa msukumo wa nguvu za Roho Mtakatifu kutenda yale yapasayo, katika jina la Yesu. Baba, natamka neema, achilia neema juu ya kanisa lako, achilia hekima na maarifa, wasaidie watoto wako, wasaidie watu wako, katika jina la Yesu. Pokea roho ya hekima, pokea roho ya maarifa, pokea roho ya ufahamu, pokea roho ya hekima, pokea roho ya maarifa, pokea roho ya ufahamu, katika jina la Yesu. Utende kwa busara, na neema za Mungu zitajaa kwenye nchi yetu, kwenye jamii yetu. Hatakuwepo vita, tutashinda vita. Haitakuwepo machafuko, tutashinda machafuko. Haitakuwepo mauaji, tutashinda mauaji. Haitakuwepo mauti, haitakuwepo uharibifu, maana tutashinda, maana tutashinda. Hatutakosa kibali, tutapata kibali kwa kila tutendao, maana tutatenda kwa busara, tutaona matokeo mazuri, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hatutaishi kwa hofu, maana hekima inatupa ujasiri, tutalala salama kwa sababu hekima amejenga nyumba yake. Hekima anajenga nyumba, anajenga uimara. Hekima ya Mungu, katika jina la Yesu. Pokea hekima ya Mungu iwe ndani yako kwa nguvu, kwa neema, katika Roho Mtakatifu. Wewe Mungu tupa hekima na maarifa, ninakuimbili, ninakutukuza Yahweh.
Ataniombe pamoja na neema ya Mungu juu yako.